Dennis mwanangu, ninakuachia uwe huru ukaweze kumpenda Desia kama vile mwenyewe unapenda mwili wako. Na mbele ya umati huu ninakuombea baraka kama mume mwema, ninakuombea ushindi kama mume mwema. Matatizo hayaishi, lakini kupitia kwa Mwenyezi Mungu utashinda. I'm Deno. Today is my wedding day. Kronzi may go up to Tane Church on this 11th of August. I'm going to date Karo for the last 5 years. Na leo ndo ile siku ya mimi na yeye kuunganishwa. Tumepitia mengi, lakini yote tisa. Okay, so I'd like to take the opportunity to thank my parents. Many Saidia Vilivio. And most important, thank you, Karo, for everything you've done. Come on, I'm here. Bye and bye. Daily, I'm going to go to Maneno Likwasi Mazuri. Bachelor's Zote, find a wife, my spinster, or to Niwengi, find somebody. I'm going to go to the club. Married club. After celebration church, to Patana Jumeira beachfront for the reception. Karibuni. Mwite mume wako majina mazuri mazuri. Baby, honey, sweetheart. Ukiona umelemewa tamu.